ambavyo inatibua mipango. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa speed. Wow, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Josh Onyango Cheng anashangaa, yuko chini nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel alienda kwa speedi, Josh Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii speedi ni Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini ilikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty. Kiasi yuko pale Michael Sapong. Wananchi wako na vibe kubwa wakati Stephen Babrok akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mkwaju wa penalty. Acha tuone hii on space, Michael Sapong. Michael Sapong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi. Wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Josh Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka. Wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje. Wow, fantastic. Hello, Simba mpo 1-0. Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka. Anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty.